baada ya kupangiwa tu na Simba akasema khaladud hiyo video walikuwa na fly hiyo video au hata hizo maneno walikuwa na fly onesha walikuwa na shangilia ah fatana naye ah wapi ndo tunaongea wapi hiyo zomo na wapi master nanga wale watu wengine waliokuwa wanashangilia mtu gani walikuwa wanashangilia upande ya pili Rivers tuliona uliona wapi wada wanashangilia kila mtu asema Allahu Akbar Simba wale kule watu wao wenyewe wanalia wakutana na Simba sawa mara baada ya yote sasa kwenye mchezo huo wa dhidi ya Wydad Casablanca ninyi maoni yenu ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu kwa sababu inaonekana Wydad ni wakubwa karibia kila kitu washinda nyinyi Simba Wydad ndio matimu ambayo sisi tunataka kukutana nao sisi Simba atufurahi kukutana Bamako Master Nanga sisi Simba atataka kukutana na Zalan sisi Simba atataka kukutana na Rivers Simba tunawataka watu kama Wydad Simba ili iweze kuwa juu lazima tukutane na wakina Raja Casablanca na msingeweza kukutana na Rivers wala Zalan kwa sababu wenyewe wapo kwenye Confederation Cup. Ninyi mko na hawa vigogo wengine wakubwa ambao kila mmoja alikuwa na wa admire Simba katika zile nane bora. Yaani Simba alikuwa anaonekana ah sisi tunamtaka Simba, sisi tunamtaka Simba, sisi tunamtaka Simba. Je, mtatoboa kucheza dhidi ya Wydad? Sijui mtu gani alisema anamtaka Simba. Sijui. Sababu kocha wa Experience du Tunis alisema sitaki kukutana na timu. Alisema sitaki. Natani kutana na Mamelodi. Alikatala. Kocha wa Experience du Tunis sitaki kukutana na Simba. Kocha wa Mamelodi alisema sitaki kukutana na Simba mapema. Sitaki. Sitaki kabisa. Kwa sababu gani? Au ni matimu ambayo tuko nao robo Master Nanga. Yaani sasa Afrika ukitaja ukiambiwa vitaja timu bora nane. Lazima utataja Ahli, Casablanca, Wydad, Esplanade de Tunis, Simba na Raja huyo tani alikuwa anataja. Usomona? Matimu nane, alafu hiyo matimu nyingine sasa ndio utajua wewe. Amona timu nyingine ndio kitu nasema hivi. Timu kubwa inakutana na mkubwa. Timu ndogo inakutana na mdogo. Ukiongelea juu ya Confederation Yanga, timu ya Yanga. Wao tulianza nao club bingwa. Wote tulikuwa na tiketi ya kucheza club bingwa. Wote. Ila wenzetu leo tunaongea wako wapi? Wale wangu wamejileta. Eh? Lakini leo hii wako wapi? Hawako. Wako mbali. Walitolewa na timu inaitwa Al Hilal ya Sudan hapa tu Master Nanga. Hapa sio mbali Sudan. Timu ambayo imeshindwa kufuzu wao wenyewe kwenda hatua kuingia robo finali. Ile Al Hilal ile mtoa Yanga imeshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kongolizmani inaonekana kama vile unazunguka sana mguu. Hapo kwenye hiyo mechi sasa hiyo. Moja taifa nyingine kule. Tunatoboa. Yes. Tunatoboa Master Nanga. Na tupe hiyo mipango mnatoboaje? Na mipango yetu ni sili. Ila tuelewa Simba inajipanga na ndo match ambayo sisi tunataka. Hadi ma match Simba ambayo iko nataka ndio hizo ma match na Raja Wydad. Ndio match ambayo tunataka. Match ambayo dunia yote iko naangalia. Match ambayo kila mtu anaangalia. Match ambayo hata wewe journalist inakuongezea CV. Wewe huwezi pata CV eti match ya Yanga na Bamako. Huwezi pata CV as a journalist. Inatokea wapi? Inatokea wapi Master Nanga? Ila unalipoti match ya Simba na Wydad. Unasema mimi journalist wa kituo fulani ni report match ya Simba na Wydad. Wanasema juu. Naonekana ah huyu anajua mchezo. Wanasema ili uweze kuwa bingwa wa CAF Champions League lazima ufunge mabingwa. Na Wydad ni moja kati ya klabu ambazo wana uzoefu mkubwa. Msimu uliopita kwa sasa hivi ni mabingwa tetezi, lakini wameingia finali mara nyingi, nusu finali mara nyingi, kitu ambacho Simba kidogo kali ka uzoefu kale wanakikosa. Na wanasema kwamba hapo ndo anguko lenu mlipo sasa. Wana tokea Muta gani? Muta mbo kuna kama? Muta. Hapa kata slaga. Simu gani? Simu gani? Mina chupanga. Upanga? Pale Upanga, pano mwanamuke mzuri, ambo ano elimu ya juu, mulembo, nzambia pesie makamonyoso babana mbali tolinga. Mungu amempa kitu yote wanaume ambao tunafanyaje? Tuko na pendo. Ndio mwanamke ambaye huwa watu wanaume wanamuogopa kumsogelea. Ndio mwanaume, ndio mwanamke ambaye kila mwanaume akijitahidi sana salamu. Ndio mwanamke ambaye tunakaa naye wapi? Tunakaa naye mbali. Na ikitokea umekutana naye huyo mwanamke, ukimtongoza hata akikukataa, wewe
kijiwe ile yote inakuwa na wewe kidume. Kwa sababu gani? Umejitosa kutongoza malikia, umejitosa kutongoza mwanamke ambaye kila mtu alikuwa fakiria no sisi Simba. Why that kila mtu anamuogopa? Kila mtu atakutana naye. Ah, kwa hata mkiana mkipigwa fresh it. Kwa sasa si ndio tunakutana naye pale pap. Vye leo hii mwana Simba eti achukie Simba imefungwa na Wydad. Utakuwa una akili sawa. Eh? Simba imefungwa na Wydad, imetolewa. Unachukia juu ya nini? Unalia juu ya nini? Wydad. Simba ikifungwa na Rivers, Simba ikifungwa na Bamako, Simba ikifungwa na Yanga, ongea unavyoweza ongea. Chukia jinsi ambayo unaweza chukia. Sasa tumefungwa na timu ya daraja ya chini, matimu fall. Basi sawa, naomba tumalize na hii hapa. Mara baada ya mechi ya UEFA, mechi inayofuata mnakwenda kukutana na mpinzani wenu Young Africans. Mpinzani ambaye mmeonekana mmemshindwa sana. Tumalize na hii sasa. Misimu mingi. Sasa niseme tu kitu moja. Match na Yanga siku ya tarehe 10 wao wenyewe Yanga ni match ambayo wanafurahi kukutana na Simba. Wao wanafurahi sana wakutana na Simba. Kama jinsi ambao UEFA leo walifurahi kukutana na Simba. Kwa hiyo mashabiki unawapa neno gani? Bila kujali matokeo, wanafurahi juu ya nini? Yanga watafurahi kukutana na Simba kwa sababu wao inaenda kuwa brand. Wao inaenda kuongeza hata CV kidogo watu wajue wao wakina nani. Unakutana na Simba ambayo match ambayo iko nafuata unakutana na Wydad bingwa mtetezi, Master Langa. Kwako haikuongeza brand. Unakutana na Simba ambayo iko Super League Africa yote siko matimu nane. Mchuano mkubwa kuliko yote hii tunaongelea. Mchuano mpya ya sika. Sasa kwa nini Yanga wasifurahi kujiongezea CV? At least na wenyewe wamesogea na mtu ambaye ananukia parfait. Na wenyewe wanukie parfait. At least wako na mtu na nyuma ambao imepika pilau wasikia taarufu. Kwa hiyo wao hata wenyewe Yanga match yao kutana Simba. Kwa ni CV tulokutana timu kubwa. Utaona jinsi ambao wanafurahi. Wachezaji